mbwa na rafiki wa karibu sana kondoo. Sasa rafiki yangu, ya tege masikio yako vizuri ukasikie haya. Mbwa alikuwa na rafiki yake ambaye alikuwa anaitwa kondoo, na bila shaka wanyama wawili walikuwa marafiki wa karibu sana, marafiki wa chanda na pete, marafiki wa kufa kuzikana. Sasa katika hizo hali zao, mambo yao ya kusema sema, kondoo kamwambia rafiki yake mbwa, "Ai rafiki yangu ajuani, kesho kumeandaliwa sherehe, na hii sherehe itafanyika kule kwa mbuzi. 24. Na wajua kwamba tunaenda huko kwa mbuzi kusherekea sherehe ya siku ya kuzaliwa kwa mwanawe." Mbwa anashangaa, anamwambia rafiki yake, "Kwani nyinyi mwaenda kwa sherehe, mwaenda peke yenu?" "Hey, tuenda peke yetu." "Kwa nini rafiki yangu? Mimi nataka niende na wewe." "Ah, sasa ningelipenda sana tuende na wewe." Kondoo anamwambia mbwa, "Lakini hebu angalia, wale wanyama ambao wamealikwa kule ni wale wanyama ambao wanakula nyasi. Pili, wanyama ambao wanakuwa tu. Tatu, wale ambao wanajua kule kula chakula, kuna unakirudisha kuchenua yani, ambapo pia ni wale ambao wanamemera. Sasa wewe hautakuwa kule. Rafiki yangu, yani nyinyi leo mnaamua kuniacha." "Okay basi." Kondoo akamwambia rafiki yake, "Tufanye hivi. Nitaona vile nitakusaidia, lakini sasa itakuwa hivi. Mimi tutaenda na wewe, na nitakuficha katika kwa mkia wangu." Basi wakaoga, wakajisinga vizuri, wakajirashia marashi, manukato ya aina aina, wamefurahi, wakaenda shereheni. Katika sherehe huko, chakula kimeletwa, chai, mikate, wakaleta njugu, na vile mnavyojua ni kwamba kawaida njugu utamu wake ni kuitafuna moja moja. Haya, nyama ikaletwa, minofu, jamaa ananofua nyama kweli kweli. Baada ya nyama walileta vinywaji, na baada ya vinywaji ambao watu walipenda vilikuwa vinywaji vya mvinyo. Sasa kondoo akabukia ule mvinyo, na ngoma ikaanza kuteremshwa pale, wanyama wanacheza siku ya sherehe. Wakati pombe ilikuwa nyingi mno, kondoo alisahau kwamba alikuwa amemficha rafiki yake wapi, kwa mkia. Sasa alipokuwa akitikiza tikiza ule mkia, rafiki yake mbwa akaanguka chini. La! Ajabu, wanyama wanashangaa. Sasa mbwa akatoka mbio, manake anaona kwamba wanyama labda watamaliza. Lakini kwa upande mwingine pia mbuzi pamoja na kondoo na wanyama wengine kama swara wana wasiwasi. Sasa wakaanza kumfuata mbwa. "Mbwa ndio huyo, mbwa shikae." Lakini aliweza kujinusuru. Sasa mbwa akafikiria sana na kusema, "Hapana, huyu rafiki yangu kondoo ni msaliti bwana. Huyu jamaa mbona ananisaliti, anataka mimi nife? Kuanzia leo atakuwa rafiki yangu, manake anataka mimi ni wao, na kuanzia leo tutawekana wadui. Mimi nitakuwa adui yake, nikimpata nitamula. Kwanza nitaanza na ule mkia ambaye alikuwa amenificha mule ndani." Ndio maana unaona mbwa pamoja na kondoo ni maadui wakubwa sana, na mbwa anapopita na kondoo muone, kila wakati atapiga saluti, anapiga saluti, ishara kwamba anamheshimu. Na mbwa naye ndio atamuuliza maswali, "Who are you? Who are you? Who are you? Who are you?" Manaka hawa ni maadui. Ndio maana unaona mbwa na kondoo ni maadui. Tusije tukawa na urafiki kama wa mbwa na nani? Na kondoo. Asanteni.